nyanya kong gombi. Pigs. Saya slamba. Nasema pigs. Saya slamba. Asubuhi ni dream come true. Umechimba kisima na sare za back to school. Enzi yetu. Hata kumbuka in reverse uso mwaka mbuku. Ni easy sai ku imagine nikiwa na so naweza pewa kabreko. Niki remember zile enzi nikiwa na so ingedu. Na feel na need break jo. Hello children, hiyo ndo dira ya majira. Kabla upatane na new friends, usinge get red with us. Sio kila Dick, Tom na Harry, ni Tom na Mary. Oh, 90s, tons of memory. Kitu primary huko ilikuwa ni English. English ain't a measure of intelligence. English aid ingepewa negligence. Huduma ya kwanza, unafundisho ukiwa sungura, pale roa, match wawili wawili. Kama Noah. Prime unge vangoa skau full. Haunge tamani kutoa. Kila mtu wakona zake. Ni mali ulifundishwa akili ni nywele. Ndo ulilazimishwa kunyoa. Mwenzake kichwa maji. Amezoya kunoa. Kamsi amevunja nyungu. Nyuma ile cho ya brick. Ndo napenda kujificha brick icho. Ni icho icho. Ndo utalala nacho. Watoi zaidi ya 10. Kwa mkeka imetandikwa chini jo. Tumetoka mbali. Na ulizaa. Kiatu, nani ameona? Na mbona, sote ya shule, uanza kuisha kwa elbow kwa kola. Iyo siya kitambo, du, mia wiki hii. Hapo awali, hii ni generation mchele mchele. Wakingoja alistabu, upishi bora, ni poetry na mashuksha. Nembo goya, nembo goya. Chapatiko seko. Bado mnangoja Sinbad, nyie watoto wazuri. Maisha iko sawa na trust. Oti kijana wangu waliacha kupewa headache. Toa kichwa TV. Tina bongo, tina. Sato the beat. Skiza mizizi kwa channel. O, karibu ni kanyagie live wire. Niaribu burudani. Paka che. Kesho asubuhi, amka kumekucha. Kamata jembe na panga, tuende shamba. Au tajuta, kamjuba. Ii era ya watu, proud katausi. Tuamfunga sango seli. Dama aliachaga kuhanya. Achana na hiyo, ule kipenzi cha baba. Kumbe out of character kwa suicide. Sister Rukia kwa baraza. Mponda, mali analinda nje ya geti ya kasri. Tisha kama Malindi. Hiyo story nasikia ni kweli. Lindi ndo anatesa ama anateseka Malindi. Mzee Joe, na misule oji wa kuact. Mzee Ojuang. Ole wenu mam, sorry mama. Si ubeba mama kaya hii, juni majaliwa. Yani, likobe kuaktulia mwala. Bado tunaroll na mabeste wa mta. Sasa ma street ni at the bold and the beautiful. Maria hadi Los Angeles, Florida ja maribu. Kabla reso, nauliza nani andateka ukuwa woni na mada big show. Saine za Boston Public vile days of our lives tuliishi poa na neighbors. Ilikuwa nikaa vitimbi, kipindi kwa vipindi. Sio kitambo, du ni ya wiki hii. Preach, bridges kari BK. Hakuna great wall sai kama TV. Tumejipata aje EVC. Getting straight to the point ndo inaimarisha the oldest profession. Ni aje tutapata hii cohesion ya generation gap. Bado hakuna upendo kaa. Kitu inatuletanisha pamoja ni utengano. When things fall apart. Siasa mbaya ni kachobo uwa. Ikona dark past kama diary ya Michael Jackson. Bado kini macho kaa obachi. Focus ni ya kuwa roga roga. Wild is the millennials. Kila tamasha kutesa kapano. Wadu enta utawezi last inch ukivutiwa na kidole chakati kabano. Siogo PS kidole na saini ya samo. Una habari vuta waya starring mngari. Chafua mix after mpira wa kikapu puliza lips. Yote ka puma piga flow coffee na double. CPS 2 na 3 na 4. Gameboy unafaulani brick. Rotetu kijijenga. Grind mine kawa chimba migodi, nyanyako mgondi. Usinilete na usinibebe mzigo wa shosho. Media si social. Nilisahau kukumbuka, mahali nafaa kujisahau. Sai, perfect picture IG.
Ndo simu ya jamii, tumefungua nao group WhatsApp. Kumbe email siyo ya wadosi, hotmail na fax. Sai Zoom meeting sangapi? Nyanyako mgondi.